very important to begin with the Lord. Even as we go and play stuff, ongea kwanza neno ya Mungu. There is a verse I love in the book of Psalms. Mbasitasoma saida, it says that we shall hide the word of the Lord in our hearts. And that once we do that, it will help us to stay in the right way. So we hide the word in our hearts. So mean as our urge, because I'm going to pray, and as I pray, I want you to believe that we are going to ask God to ongelesha ya mwenyeo. Sindio? So fungeni macho tuombe. Jehovah again, toka abele ya kutu. Kayo uga adonoka honi huitoni siyana siya kutura kutu ya kutu ya Jehovah. Takira kutu dhalia. Toto nitui, noto koto waliti ya hafa tuge siya kana tuge kodo. Ama utuma ya mwode makinya giyo bele ya kumemegi ya kayo. Takira kutu ohera. Kayo kutu ikui gali ya gai. Kini tura fatara mono kui woku liwe. Nikyo dago zaida kui gai. Takira kutu dhira. Waliria tuwa ya. For it is in Jesus' name we pray, trust and believe in. Amen. Nani akona Biblia? Sijasema sina, nimeona nimeanza kuangalia pale. Nani akona Biblia? Hata mtu mmoja. Ah, bora toka. Chakia huji na wewe mmoja. Please. Dada kwa bila mate. Nimeona Biblia. Just some of the book of Philippians. It's a word I love very much. Napenda sana kui preach. Philippians chapter 1 from verse 8 to 10. Utatusome? Utatusikia kutoka hapa? Simuna msikia? Akuja hapa? Meoma uga? Nataka kumuona. Yeah, Biblia niko doma. Sawa. We are going to read from the book of Philippians, and that adds on the Philippians.